sepuengi zosita. Atashe vosentuir, watina ukarilata wakati. Atashe vosentuir, watina ukarilata wakati. Haina mbunatieje emu yahe, banga mwanzo nandise. Eya woze videobo fundingo joka udoro nesa, narambi luanga buwarema ukurubati. Ngabo wadzadze warema ukurubati, wesundulia edunia. Na namna wakao ngeloho sonu ujaho dingoni, pozisyo msundu wa aderier. Izongizo da huwebo fundi, izongizo harimwe hayasa. Njelewa, ngabo wadzadze wasunduwa uharimwe dunia, wajivuriza obonzi, watowu na haya, werema kurubati. Ngoandiso soni ujaho dingoni, pozisyo kurubati reja iho dingoni ubarari. Fundi. Mrati mtine fijo ba leonga bo dosye zinjibani. Ngabo na wababa waralwa harima ziri wararulwa wararulwa yebahati yekilotike japasuha waonesa ye dunia zehalboshi. Shawaduka haibu shoma haunu ze haibu zidepanse. Hata wababa wararulwa yemindu yomili yebahati kwa japasuha waonesa dunia. Yebaina al-mashriki wal-maghribi. Watukufu tinjiye uharimwa ye puwe wakatamba lewa ntina limiti watukufu. Lewa ntina kaukana limiti. Hauka lewa ntina kahuba wanru wanu nafasi. Arilejeza wanru wazono mza. Nomu iso majitu. Omu iso wahe hayasa unu majitu. Bufu omu iso wahe hayasa unu majitu. Amrepetera nzingeni njiye uharimwa temu. Womwiso wa heha yasawu, womwiso majitu. Bof, ngamrepeti. Ngamzono mza. Ngamzono betizi. Ngamzono laha. Ngamtseha umwezo na mza habu wakumuru. Shawo mwiso wa heha yasayinu. Womwiso wa humso alatano fisilifu na uchanfu. Womwiso wa hezi habari zinu, majitu. Wakumuringa mjomba zinufundi njibirilo azamba. Uka majitu. Bofu. Tami tani. Ngani banunga mibanunga mzishi ya. Omwiso wa heha yasainu. Majitu. Na lahonta. Bofu. Na mlinde mjemuone. Ekanga bo wadzuba. Wanti wasundu wawo wadzadze walala. Wana utapana. Maudu ngabo wajourenga wanaume. Wafanye video ya hayasa. Walaleha wazinga mjuzi wana Facebook wa. Bofu. Na wababa wajuro mwa walale na wana washe hayasa zivire Facebook wa. Bofu, omwiso majitu. Na mlinde mjimu. Omwiso. Omwiso. Mwa jula la no wanru washe. Walale no wanru ume. Mwa jwende hawa zi Facebook wa. Anu, wande ila hayasa na mlinde omwiso. Bofu, na mlinde omwiso. Omwiso nga mjuhu hamba zinti zamba omwiso. Vanu inunde yengwe shara hayembo nzira. Unundo mwando wake hayasa. Shaira haka mjawasu ilo vaharu. Wahe hayasa. Bofu, unundo mando. Inu hamanda ila ndajale njoka ufumbe puwe iyo. Eva nundajale haja kumori aura. Yonga mjoka uje puwe iyo lewe inu ma. Yonje liwaze puwe ya ndajale. Iyo hamanda ila na mambi ya no mando ni ukana TikTok. Uyinde mwana wa ndajale. Wanruwa nteshea. Kwa jaka ujua TikTok uondobe. Eba diwe hamba. Ya izo ziugusu. Shabu wanruwa jawandiso huja TikTok. Wawonweza jiri TikTok. No uchafu no ufisidifu. No wanasho hatu wandiso fanya filmu za tobi ya mbina TikTok. Dabu wakahele wakazinu fundi jibirilu azamba. Ukawo inde mwana wandajale TikTok. Baseka TikTok mwana wandajale. Hayasa woinde mjuhu wandajale. Na mlindo mwisonga mjomba tsimombia nisu. Yekaye miskomoro. Sikati mwambia ni 2015, ukawo mwiso hasara. Wanruwa ndeya wanlihidha, shamono mwiso uja mtaze video zila na hambo kazinu tizamba. Womwiso uja filmu za porno za uchanfu, wala mamisi wazifanya na maafrika, yeduna riparwa na hibu, yekomorika mele. Wajawa numa mamisi wa satan, tamba womwiso majito, mwoneza jiri wajawa nde yekomoriko sonumwe dunia, wamba komorika pati pubeli ya uti ya majaya. Haizo watukufu. Gani mwambio, tizamba ukati kutokunde mwana wandajale na mlinde, wanruwa nzeshe, shabahanga mwonao, gamuhiso kakwele nde mwana wandajale. Msamzi wano kazinu tizamba hale, basile wanga ni mwambio, omwiso wa hayasa ili. Bofu, gamrejezu, gamtseha,
ngamzonona lala ngamzonona lala ngamzonomza shomwisho wahehe yesayi majitu bof ngamrejezo tsel bofutsi repet ngamrepete trois fois aninjo harimwetem ngamrepete omwisho wahehe yesayi omwisho majitu namtsehe mjibiwa ngamzonona shomwisho majitu ndo wakati mjoheshele ngamjuzi wono wakatoa nashi wajokenda hawazi na wanaume hawazi na uchamfu na tobia zijo depense yodo wakati mjuu na ukai hayasa isai waswiti vanundo mwando shara homu iso kojacha na mlindo mwisho nga mtse hao shomu iso nga ujoja mziro wakika yasa hini nga mjuwa batizanda watukufu isilamu nga mjiyo harimaze puwe zo sita nga mjiyo harimaze puwe zo sita 5 points zibalia toujours ndi hayasa wiyo. Points anu zibalia hayasa. Points imabag de yabalia suala la mdru wa mbopo gba au kayo toujours nge njiyo harmo usilamu hatu madama nrongoza jiri za rehusu swansipi. Yabona mnibe 3 minutes nitendena ndise numero 6 ili nto wede suala la pokba ilo iliri njie zenrongonzano za husuye hayasa na ndise nzima hanzima ndumnika ne mifanone as example nzima hanzima. Ya wana mnibe nitowe numero sisila niweze nijibu handani. Lewo inu rijuga rihundu kana juweri wa mpira wa Mba Pogba. Ewo yodini? Yodini. Akayonde maisha hatu tujuru uondu usila. Izo rianshiyo ya umawa hizo. Ilmu lhali. Haina rongo rianshiyo iyo darasa ya kamiti. Ngabo darasa izo rianshiyo. Nga mtendeze puwa hiyo nitimizi ni juhara mweze kabareza hei hayasa. Rijuhara ntija na ujaleori hundukana. Nga mojuweli wangu wa Pogba. Nyonti pia nga mumju wao au kayo karmweki puya Faransa. Nga mo grupu ya mabandi. Wa mrenga. Wa mfanyisa nrungu. Za sekreza hao. Ili wa mfanyi ya shantaj. Na humenase na humshangaza. Ili ya wanike 13 million d'euro. Nimru ya tende ye grupu hiyo. Nde mwana nye mbaba mtima mtate mtima. Bogba hajaka jatowe mapesa. E mwana nye mbaba mtima mtate mtima. Haheyo harumaze razo sosyo hamenase. Ukangujoka ubalanseze sekre. Zahe mwana nye zandani Bogba. Bofu. Izonde zikundra huwa kumura. Subhanallah. Gurupu. Yomuhimu ya puwa hiyo. Nijibu ngeni ninjohari mweza hei hayas. Nga mjibule puwa hiyo. Kanyo yomuhimu ni muzise. Eizo tinde zikundra huwa kumura. Mananyamu. Wambaba mzima. Mtate mzima. Juwere urompira hamandai. Ye mananyawo juwere urompira hamandai. Ye mananyawo. Yende yafanye gurupu. Hasibabu ya mapesa. Ya je ya fangile chantaje mwana nya wa mbaba mzima. Ya menye valori ya hemana. Ya menye imaji ya hemana. Hasibabu mapesa. Wanduwa je watunde wa hundruka valazila ila grupu ya mpara Pogba. Ya mshangaza. Ya menas. Ya mtorutwira. Ya mfangili ya nrongo. Au ya mambia ya mbenrongo. Wa anrejustrezi nrongo ya hamba. Au wa mambia ya nzihe nrongo. Au kahashangaziu. Ujumbe shangazi wa yetu amba izu ya juhamba. Yambe nrongo kontru ya Mbappe example. Hau yambe nrongo yijuka kontru ya Mbappe example. Alafu wale wa maharejustre zila yambawa. Nabala wa mkazi za bunduki. Imagine. Nabala wa mkazi za bunduki. Ukana mgojo vumbu wa Mbappe. Nrongo fulani. Ukama ugangi. Ngojofa na ugangi na jawa. Wundu wa juwa. Wa mshangazi. Wa mkazi za bunduki. Ya rongo we nrongo kontru ya mananya juwe rimfaransa. Na nrongo waka wa hashangaziu. Ukayatowe 13 million euro. Ikaka jato wangu wa juu balance. Na ilakuwe prepare wa mzingara za mvu wa mforce. Ya rongo weze nrongo zila. Alafuija ni undri uka eatende ye grupu yu. Nde mwene nyambaba mzima mzata mzima. Yala Afrika hamandaye. Pogba origini mu Afrika. Tiji Gine tiji ndahubi. E mwana nye yala Gine hamandaye. No. Izo ndizo wako moritungo yeshi. Bofu, ndizo wizo. Yonde puwe ya mwendo na nzo ni timizi. Ngeni jokarimeza hii haliasa. Ni muzisa nile suana hii. Kwele unra. Emananya mdu. Wakaribu na mdu.
yewafami wa mru de ulo ajali ya mru ya menyele mre maisha hae ya menyele mre valori ya hae ya menyele mru ya ito maa ya mri ya kaniru de wa mru ula mru afikirinde joka himila mru za tabuza hija ula mru afikirinde joko janu suru mru badi kweli uko utabira ni muzisa le puwe hiyo ili mnijibu ngeni joka rimaze puwe nzano za hea yas na mnijibu ile suwala kwele hundra zinu za hundra pogba ezo tinde ziri hundra wa unumsumu mhumu unumsumu mhumu Riluishi ya ukamtume Yusufa. O wananya wende wa mlata wa mhuzu. Riluishi ya ukayuzu hali. Sasa ino garona. 2020. Zila ukamtume Yusufa wananya wa mbaba mzima wende. Sasa 2020. Mdu mbaba mzima mzadze mzima. Pogba. Mdu katuambie mwananya ukanibe mnariyali. Haunisaidie mnariyali. Shangondo wapare mabandi. Na bunduki. Mje mtorture mwananyo. Mumshangazi. Mummenyele ye maesha. Mriditse na mwanze mbala asari mwe dunia. Mummenye karieri ya hai. Mummenye e karieri ya hae ne maesha hai. Hasibabu mapesa. E kakaja ya to. No. Izo ndi zikundro wako mori buwa tukufu. Wofu safe mali okar. Iyo yo ndi zikundro wako mori na mnambie. C'est vrai. E maadui wale wakwati hule. Imadui wa mru wale ngwati ngoka karibu. De mwananya mru, mjomba mru, mwananya mjomba mru, tiji kuzini na kuzanu na tiji ndobi, ngotu kundrada wala walofami ya mru, wabibi wa uhimilie, wa usitiri, eka huparwa na ibu, kwa hundu wajua hupata ibu harumwe dunia. Wala wabideka ungawe na tabu, wa usaidie, kwa hundu wanzua hutie harima tabu. Wala wakonge bidio, wa hunusuru, kwa hundu wajua wa hubalanse harumwe dunia. Imagine kwa mru kwa Facebook, ya tangaze, ukanga mjoto waze sekre za harumwe dunia. Wandu watunde, ewe ndole uto waze sekre za pogba harumwe dunia. Ulande mwananya, wambaba mzima. Mtati mtima. No, c'est la fin du monde. Bof, Allah, c'est la fin du monde. Bof, c'est la fin du monde. Watukufu, nga mdro kukarimwe puwe hiyo. Nije kukarimaze puwe nzanu za husu yeha yasa. Sharahane janji kukarimaze puwe nzanu za yeha yasa. Namnisami hibu watukufu. Namnisami hibu watukufu. Lesu adana muzisani lidu ni mwambie ni mnanrogo mtiti mnijibu. Ikadi zongo dota jemu kumantero njibu. Ngenendele ze puenza anu za heha yasa. Enda mwaje. Kairiho mruka na madui shihu. Mil. Madui wahule. Watuhusu mru. Rahana adui mzima. Wafami ya mru ya husu mru. Bof. Kairi. Humruka na maenemi milioni. Watuhusu mru. Mru ajoka wala kwa tidamu ya mru mzima. Kwa tidamu moja. Wala kwa jau husu. Ujoka wala watuhu huyenga. Shakwa jauhusu, rahane kamrunge na adui mzima ya husu mru. Fatuze kango waili, hoda wu. Fatuze kango wararu. Sabari hindi, li anna adawata al-akariba, ashaddu marara mina saifi ala al-qalb. Adawata al-akariba, ashaddu marara mina saifi lil-qalb. Hawakamu adui wa mru wa fami ya familia wa mtu, mtu adui. Bi, afamia hu au husu, yoyuta abishaye roho ya mru, rahana shononde, mesu, mru ya tore mwasembe ya uharima ya roho. Je, yoyende leudungu hamboka, nga mihamaha, hutore nga sembe ya, mauri urenge sembe ya unikata roho ya mru inuvani. Hama hutore nga shononde, hukata mru uharima ya roho, harimu moyo. Yani, uadui wa mru ya husu mru. Yuyo utabisha mru ya husu wafi. Rahane madui wa dunga hupi. Yuyo mru toka desert. Jimura mba mru toka desespere. Mru ya roho ya mru toka hama. Kairi mru ya renga shononde. Ya so pasuwe roho. Mesu. Mtu arenge mesu akata. Mauri urenge sembea. Usikata roho. Yuka duluiri yu. Mana mru doji. Ha. Uinde damu ya hangu. Ni unifanyo zinu. Ha. Uende yaka unipatse haibu woyi. Ya toka. Uina linda jansi tivi. Ha. Uende yaka hundese viola na kaneto mayoka. Uende yaka unihimilia hote ngweli. Ha.
waini yake ujaya ni pulele balinu, waina kufikirika ndijuka uja, ya mtuwe harimabaya, ekati nje harimabaya, yende yake ujaya ni pulele balinu. Ha, yani, subhanallah, alimuzisonile kalima ilu, ekali mjia. Wumna shioni, shairi fundi mhu ya rongo wale kalima ilu, hamba ukana, indini, adawatul akaribi, ashaddu mararatan, من السيف للقلب. تكلم زمن الجبل سؤال إلو كأكو لينغ مونا وزن رنغويزو يكو لينغ مثبتيشة وزن رنغويزو أو كم تزوج ثبتيشة جنن دل يزبو زادون غيا مثبتيشة أو كم جس ثبتيش أو كايري كايري وبانغا واتصور ميرو عمر جوكا هكوزير هونغون دل بيتالي مرند يانغالي وا رهانا عدوي وفامي يا هوسومرو يا هميليا مروها وعدوي مجو وفامي موج أو هميليا هوا عدوي أي yoyo tabishe uho swafi ya ukamru mruka hati jiji. Watukufu Islamu nga mjiyo ogarimwa zepweze nzana. Za husu ihayasa. Zepweze nzana. Nga mwandiso yepuwe e yaveli. Yaveli na hambangizo nzana. Wakati rengeni merosisi ya hile suana la hundra poguba uka ilonga zitungo hundra uwa komori unumsomu mhumu. Inuti hadisu kamu isharumaze telezi virebagi, mtituwa isha ze pulimantera rumaze tele mu isha ze formasyon, shana mrenge msomo, mjuo kailu na rionshio hino, izonde zili yo, ngoishio uwa mwananyambaba mzima, kajara, kajara utaha mabandina bunduki, warenge mwananyawo otaji, wendewa mbabuse, ya rongowe mirongowo, ikawo, ngujo epibiliwa, ngujo manane mananya, ujue riwarao mpira mzima mbape, harimaya kipu, wendewa mforse, ya rongowe nrongowo, ili wazingareze nrongo hizo, kaka jato wa 13 million euro, ngwajo balase, wamenye le karieri ya hage, ido tundwa yuhunre, de mwananya wa mbaba mzima mzazi mzima, de yatenda ya grupu hiyo, subhanallah ilazim, subhanallah ilazim. Fundi, tisati rohabu nga mchiyo harimwa ze puentano za husu ye hayasa. Yabanga mtu harimwa yepuwe numero 2. Siro harimwa yepuwe numero 1 au kaze puongezo 6. Na wanga bukalima na ndajale, nga wanda jale buhariba. Ndajale, nga wabu buhariba, na renzatu. Nga mtu harimwa yepuwe numero 1 ya husu, yepuwe numero 2 ya husu hayasa. Fundi, handani ni nchu harimwa hayasa. Yepuwe numero 1. Yeli nujimbo la majini. Laka hujali juse majini. Wafungwa komori ni mtume Sulaimana. Yende puya wano. Ngeni jozleba, ngeni mvinyo, ngeni jezaheze video, zaheze kurubati no wajuswa waralwe ziri no wa ndawe midufara. Iso pina mtule mje mwoneze kabali. Yewa, dusma, narande kambabi, tama mjo, mjo kwa wasulihu. Wa wendo kurubati, wa wehawo, wenda wo modi midufara, wenda wo. Pia mtu liye baga mtu kwa wena tuesi usukwane uka inu kwa linu. Yundele jimbola wa hida mtu huwa ndajale. Ikati kutokunde mwana wa ndajale. Basi hayasa wa hinde mtu huwa ndajale. Fundi nga mwendiso. Yeva nule jimboli nulika uja. Handani rahane javungu waze puwe mtano zinu. Nga msikini yue ya tungale jimbo. Ufuwe yei uharende kwelo jimbola mashuhuli. Ngani msikini. Omsikini etinde uhundro madhambi. Ubahanu ya liyo. Bufu. Eti ni uhundro madhambi ya tungale jimbo la hayasa lino. Bufu uhundro madhambi za bareti. Mtume ndi ya zamba. Mtume hambaji. Mtume sallallahu ala sallama hamba ukani. Man daa ila dalala. Kana lahu minal ismi. Mithlu man tabia. Owa mfelisitewa ya tungale jimbo. Kwa tiwe mezito. Ibidimu mwendele ya msibani, mwendele ya changani, ni mwumfelisite oka, lejimbo da wongilo suikse, suikse, na mwendele ya changani na msibani. Mufu, haini ulonakili, ibidia mwendele ya mchangani. Mufu, ibidia mwendele ya msibani, chati mwendele ya suikse, inu suikse dayi. Suikse dayi, tule uja wane suikse, fungulo, bamto kujani wane ya suikse. Haina mtu ya tungale jimbo la haya sali. Nga wajuzi wana msabofu wa hii weto. Mtumende ya hambe hadithi nga mtafsirizo mtume hamba. Yejoka ureponde hambe katsukunda dhambi na jiari jibu ha hadithi ya mtu. Watike mri wato wababa na balibala na mchotoncho ya wakatsukunda dhambi. Mruna jiari ponde ha hadithi ya mtu. Okaminga mtuwe irreponsi hadithi ya mtume. Mtume sallallahu sallam amba hadithi mbili.
ينزي مهما وكان من دعا إلى ضلال كان له من الإثم مثل من تبع يحدث يا ساتنا متمهما وكان من سن في الإسلام سنة سيئة كان له من الوزر مثل من تبع أو كبقى حدث ميتي متمهيا مندو هما وكان حين مندو يا برا وانروين وفنين رنغومي يندي أكوز أكوز يا خاه وانرو وفنين زمبيزيلا haina ujofanya zambi zila na wende akos basi ngoto unjiliwe madhambi ba huwenikiwa ikawa ndukume wafanya madhambi haina mrua hundu mili madhambi